Yani kitu alikuwa anafanyaga mzee Ndubi, watu kama vile mzee baba ya Nyachali alikuwa anafanya, watu wanakujaga kulipoti kesi kwake. Bwana yangu anunui chakula, ona amenizalisha watoto na hana anunui kitu. Anaambia enda kwa ile room because he had built a palace. Anaambia mama enda huko pewa chakula. Na kwani unapewa chakula na unakaa kwa mfalme na wamekusahau? Utarudi kwa mume wako Hasola? Jamani, utarudi kwa Hasola? Sasa hivyo ndio ilikuwa na Sulemani katika kutembea tembea yake, anajikuta anauliza mimi niko hapa na wewe ni wanani? Na basi mfalme alikuwa naoaga hivyo kienyeji. Hata leo hivi hata watuleti wale wa kinyumbani kijiji, hata chief si wanakuwa na magari friend bila sababu? Hai, please. Hata OCS mama ameenda kulipoti case. Ama Bwana asifiwe. Amen. Mwanadamu alipoanza kuongezeka, alianza kufanya nini? Kuongezeka. Alipoanza kuongezeka, soma sema mzee Ndubi. Kitu cha kwanza aliona beautiful women. Beautiful what? Tini Jackson anasema kuna kitu inaitwa PMS. Power. When you have power, what is next? Yeah. Money. And after money, sister, what is it? Nothing else. Mwanaume anasikia smart kutembe. Wadada wanatembea upande ya kienda hivi, wanamubeba. Yaani unajua kile kilifanya Daudi mpaka akaacha the sword. Maandiko inasema Daudi kile kilimfanya akawacha sword when he killed Goliath. Wanawake and women are dangerous. Wanasifiki mtu hata wakati hakuna. Kwanza hata mwanamke hata akiona kiwete mwenye anatembea amejikunjanga hivi, bora ako na do, anamzuia, anamwambia handsome. Hey. Helelele. Biblia inasema wakainua Daudi juu, wakasema David has killed thousands. But Saul is a fool. Adao. Hata mimi ningekuwa, waza niseme ukweli wa Kristo. Hata mimi ningekuwa Sauli ningesikia wivu. Ningesikia nini? Hey. Nani mfalme? Alafu watu wanakuja kushangilia mtu mwingine in your presence, in your kingdom, Jerusalem. Watu mtu anakuja kushangilia mwingine. Si ndio hata wanaume wanateresaga hivyo tu? Makaba wanakuja anambia, "Hey baba, poleni kwa kazi." Poleni, wanamshangilia, "Poleni baba. Poleni, poleni baba. Naomba nikutoe viatu." Na wako tu yuko hapo tu alisahau kwamba viatu inatole. Maana ana roho ya mazoe. Sema kwa sauti. Ana roho ya nini? Anakuja tu anakupanguza anambia, "Poleni baba, poleni, poleni sana." Kama Uganda unaona, unaenda mwanamke unaona wakati kama jaongea, "Hey baba. Hey. Kama yeye basi we." Katona mruji munu. Hey, hey, hey. Mkenya tumeiona mwanamke anakuinamia na kuuliza swali. Mkenya si anakuuliza, "Na wewe? Ndio sukari zimeisha? Enda supermarket uleta sukari na mimi waza niendelea kufagia." Yaani anakaa tu, mnakaa wanaume wawili lakini kwa neema ama? Na unajua kila mtu anapenda mtu ambaye ananyenyekea kidogo ama? Ama ni aje mzee ndirangu? Abraham anaambia bibi yake, anamwambia mama, "You know that's what I was going to teach in the second service about the family pattern, how it started." Abraham anamwambia Sara, anamwambia, "You are so beautiful." Anamhubiria, "You are very beautiful and these guys will kill me because of you. And for the sake of you, unitafutie chakula, hii urembo yako tu iterenzileti ikue chakula ama?" Leo hivi kuna mwanamke duniani anaweza ambiwa hivyo Jerusha? Akatii tu hivyo kipupapupa hivi kama bubu. Anafuata hivi. Yuko? Yuko duniani? Abraham anambiwa, and that's the biggest increase. When a man increases, what does increase? Power, money, and sex. Nothing else. Edu. Ujuagi kama uko na appetite ya second wife, third wife, mpaka hii deliverance ikue hapa kwa bidii. Leo ukue na prado mbili kama yule brother angu. Na unaishi milimani pale umenunua nyumba tatu. Sasa ziko tatu.
Na zingine za current ziko nyingi mzendubi. Na una sister anayeishi hapa akona hustle. Eh, unaambia dada mmoja unaambia nimekurenti nyumba milimani. Na mimi ndio landlord. Strictly mimi ndio nakuja kuchukua rent. Eh? Si tulikuwa hapa bali tunaishi hapa chini. Si kuna mjamaa mmoja kule landlord wetu. Mama alikuwa jirani yetu. Mama alikaa miezi sita. Agent wanakujaka na vifuli, wanafanya mazoezi, wanafunga. Anasema relax, relax, relax. Don't touch. Tukauliza, mbona huyu watu wanachotwa mpaka wanakuja mpaka boda kuja kwa yani kuja Gesangio, all of them yani Gesangio means collective responsibility. Wanakuja kumbeba na huyu anaambiwa relax, relax. Tukajua okay. Okay, thank God, thank God. Thank what? I said thank. Mtu mmoja alikuwa anasema tu wewe mikosi ameolewa na mzee. Nikasema wacha emi aache huyo jamaa aseme nimeacha. Wasichana hata wa 12 years wataambia madumbuko nioe. Nani anakataa hiyo BMW? When man started increasing. Hebu soma tena msendu. When man began to increase. Began to increase. To do what? When men began to increase. To increase, that means in all in areas. Number. In number. If it's money, number. On the earth. Yes. And daughters were born to them. Yes. The sons of God saw that the daughters of men were beautiful. And they married any of them they chose. Thank you, achia hapo kwanza. They did what? They married any of them they chose. Muzendubi. And God forbid, we are just saying as an example. Mzee, babangu viro kwa hivi. Sahi, when do we regional commission? Ah, ile kuna pesa mingi ni gani Nakuru? Ni governor ama regional commission? Eh? Ni governor. Governor. Yeah. Leo hii mzee Ndubi,